Hallelujah. Hallelujah, kanisa la Bwana. Hallelujah. Hallelujah, watoto halali wa Mungu. Hallelujah. Amen. Namshukuru Mungu kunipa nafasi tena siku ya leo kukanyaga kwenye hii madhabahu. Madhabahu inayonena. Nasema madhabahu inayonena kwa sababu toka ile siku nimetoka hapa nilimuona Mungu kwa namna nyingine. Nilimuona Mungu akinitendea mambo mengine makubwa sana. Kwa hiyo mara nyingi nikikanyaga kwenye madhabahu ya Mungu, ninajua Mungu ana sababu na mimi. Hallelujah. Huwa najua kuna eneo Bwana anakwenda kunipeleka. Nawashukuru kwa sababu nimeona mmeendelea kuwepo miguuni kwa Mungu. Maana mara nyingine unaweza ukaenda mahali ukakuta watu karudi ukakuta hawapo. Lakini ninyi mmeendelea kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Basi Bwana awapate kuwakuza kwa wakati wake. Awainue, awatendee mema. Lakini pia nashukuru kwa sababu mmeendelea kuongezeka sana. Maana ya kuongezeka hapa yuko Mungu. Hallelujah. Hawawezi watu kuongezeka mahali kama hakuna Mungu. Kama hakuna chakula kizuri, hiyo nyumba hawachezi watoto. Sisi Waswahili tunasema nyumba sio na chakula hawachezi watoto. Watoto waendage nyumba sio na chakula. Watoto wakienda kwenye nyumba yoyote mara kwa mara, manake pana chakula kizuri. Basi ninaamini hapa pana chakula kizuri, ndio maana watoto wako hapa. Bwana wabariki sana. Lakini zaidi ya yote ni shukuru Mungu kwa sababu ya baba yangu Bishop Morwabe. Huyu ni baba yangu. Baba, nanyenyekea sana kwako na nakushukuru sana, umeendelea kunibeba na kunichukulia kama mtoto wako kama walivyo hawa wengine wote. Haujawahi kunitupa nyakati zozote zile. Umeendelea kujulia hali yangu ikoje, umeendelea kujua naendaje, umeendelea kutafuta niko wapi, nafanya nini kwa wakati gani. Kama mjui, ameendelea kutamani kujua niko wapi, hata nikiwa Kongo, hata nikiwa Rwanda, hata nikiwa Burundi, hata nikiwa wapi, amekuwa anatamani kujua niko wapi. Huo moyo ni moyo wa Mungu. Hakuna mtu atakutafuta ukishatoka kanisani kwake, imeisha hiyo. Lakini ameendelea kunifuatilia. Na kushukuru sana kwa sababu hata uliponifuatilia hukuacha kusema neno kwangu. Mungu akubariki sana. Mama, Mungu akubariki sana kwa kutulelea baba yetu. Mungu akubariki sana kuendelea kutulelea baba yetu. Na ndio maana ameendelea kuwa na nguvu ya kutuhudumia. Hakika Bwana ibariki mikono yako mizuri. Aibariki mikono yako mizuri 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 sana. Lakini niendelee kuwashukuru wa mama wa kanisa pia. Unajua kanisa liwezi kuja wa baba tu, lazima wa mama, sisi ndio kiherehere wa kwanza. Hata kule kaburini kwa Yesu sisi tulikuwa wa kwanza. Hallelujah. Wanaume wakiwa wanangoja wamejifungia pale ndani Yerusalemu, wamejifungia wanaume, sisi tulitoka tukiwa na ujasiri bila kuogopa kwamba tutaonwa na Wayahudi au na watu wengine, tukasema tunakwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta. Hallelujah. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona wamama, kiherehere chetu kimesababisha mbingu zinafurahi kila mara. Hallelujah. Kwa hiyo mama, Mungu akubariki sana, na wamama mbarikiwe sana. Na ninatamani hiki kiherere, hata Yesu akija kitaka kuja kutuchukua, akute wa mama sisi tuko wa kwanza. Atunyakue wa kwanza. Hallelujah. Nilisema nimekuja hapa kwenye mkutano, lakini sitaweza kuacha kuja kusalimia nyumbani. Sema nisalimie nyumbani kidogo, nipate ile baraka ya nyumbani kidogo. Nikionana na watu wa nyumbani akili inakaa sawa. Nikitoka hapa, nitatoka si kama nilivyoingia. Sababu nimeona sura nyingi, nimeona watu wa namna tofauti tofauti. Basi nitaondoka na image ya hapa. Hiyo nitatembea nayo wiki zima hili mpaka nitakapokutana labda na mkutano mwingine, kwa sababu ndivyo nitakavyoondoka. Na hapa nikitoka tunaenda Kehancha, nitaenda na baba pia. Nikasema wacha naenda huko. Nikasema twende. Atuendi kama waimbaji kwa sababu laba tunaimba tu, lakini pia huwa tunatamani kukutanaga na watu na watoto wa Mungu pamoja, ili tushare mambo fulani pamoja,
Watu wakitikia kama hivi amina katika ulimwengu wa roho kuna mahali mimi nasikia vizuri. Nikiona baba kihubiri kuna mahali Mungu atasema na mimi. Basi nikitoka hapo najua nimepona rohoni na tembea nikiwa na ujasiri. Hallelujah. Sina mambo mengi ya kusema lakini nimshukuru Mungu kwamba mmeendelea kuwepo miguuni kwa Mungu. Hiyo tu. Yaani kuwepo tu kwenye miguu ya Mungu hiyo ndio furaha yangu. Haijalishi tunapitia mambo magumu kiasi gani. Haijalishi tunafanya nini. Haijalishi lakini kukaa tu kwenye uwepo wa Mungu hiyo ndo dhamana ya maisha yetu. Hiyo tu ndo inafurahishaga moyo wa Mungu. Hallelujah. Sijajua kama unafurahi siku moja unaona hujaenda kanisani Jumapili, hujaenda kanisani juma ngapi, haujaenda na unaona furaha. Nikwambie kweli huko nje kunaga furaha. Furaha yetu ni kwa sababu tunakaa tu kwenye miguu ya Mungu. Basi, hallelujah. Na lingine laba niwambie naendelea vizuri. Naendelea vizuri tangu wakati ule nimekuja. Naendelea vizuri na Bwana ameendelea kunipandisha viwango kimoja hadi kingine. Lakini asante kwa sababu Bishop uliniambia vitu vingi sana siku zile. Nilimwambia Bishop niombe nataka gari hapa na ninyi mlikuwepo, si ndio? Nikamwambia Bwana Yesu, Bishop naomba nitamkie. Niliamini kwamba akisema imekuwa. Na nilimuomba Mungu aniondolee roho ya mashaka kwa watumishi wa Mungu. Mimi nahitaji neno kutoka kwao tu. Hallelujah. Na nikamwambia naomba niombe nataka gari. Gari Bwana alinipa zaidi ya moja. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Bwana alinipa aliponiombea nilienda nilipata gari ya kwanza Harrier. Nikaitwa na kuhani Musa nikapewa crown, nikamaliza nikaja nikapata gari nyingine BMW. Lakini haya niliaomba hapa. Niliaomba hapa. Sijawahi kumwambia mchungaji hata mara moja kabla ya kuja hapa, sijawahi kusema na mchungaji yote niombe nahitaji gari. Sikuhitaji kwa sababu ya ulafi, nilimwambia nipe gari kwa ajili ya huduma. Na nimepata gari yangu ya huduma, nimezurura nayo mpaka DRC, Rwanda, Uganda, Burundi, Malawi. Naendaga na hiyo gari kwa sababu niliomba kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata hapa nilikuja nao nimeiacha huko na manga kwa sababu sikuweza kuvuka nao kulingana na ratiba nzima nilozunguka Nairobi miezi yote miwili. Hallelujah. Kwa hiyo baba mimi sina hata cha kusema. Naomba moyo wako tu ushangilie kwa sababu ulisema na Bwana amefanya. Hiyo. Hallelujah. Kwa ni kuombe sana. Ukija hapa ukiamini Mungu anafanya. Na nikwambie kabisa Bishop, siku ile nilitoa sadaka yangu kwa siri hapa bila wewe kujua. Sikuomba gari bure, nilikuja nikatoa sadaka yangu, ilikuwa ndogo sana. Haifai hata kuitaja, ni aibu. Lakini niliamini kwamba Mungu anazungumza sana kupitia sadaka. Sana. Kama kuna mahali huwa natamani mchungaji akisimama anifundishe kuhusu sadaka. Na kisikia mtu anapingana na sadaka ni kwamba anapingana na maisha yake mwenyewe, anapingana na muujiza wake mwenyewe, anapingana na kuinuliwa kwake yeye mwenyewe. Sadaka peke yake ndio inafunguaga mlango. Uongo. Na tuongee kwa kudhani, si tusome Biblia vizuri. Ibrahimu kabla ya kuambia kanitolee mtoto Isaka, alipoenda kumtoa, kabla ya hapo hakumwagiwa yale mabaraka. Alikuwa kama watu wengine, sawa, alikuwa na ng'ombe kama wewe, alikuwa na mbuzi kama wapo hapa Kisii, lakini hakuwa na ile baraka ya agano. Alipoamini ndipo ile baraka ya agano ilipofunguliwa. Lakini kabla ya hapo aliishi maisha kama ambavyo watu wengine wanaishi. Kwani hapa si kuna wapagani wana ng'ombe? Kuna wapagani wana maduka. Kuna watu wasiojua Mungu wanamesoma. Lakini kuna zile baraka za agano ambazo ufunguo wake ni sadaka maalum kwa Bwana. Hallelujah. Na nikamwambia Bwana, okay, umenipa magari, sasa nahitaji, kuna maeneo yangu yaliuzwa, nilinyang'anywa wakati mimi naumwa, wakayauza, wakala, wakashiba. Nikamwambia Yesu nipe. Yesu akanirudishia mara 100. Hata Bishop hapo nimetoa kumuonyesha mara 100. Kwa hiyo kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu akisema fanya, we fanya. Ni kama vile natafuta mwenye kwa nguvu kufanikiwa. Yani iwe siwe, kwa nguvu nitang'ang'ana mpaka nipate. Kahaba yule asingeweza kupokea wokovu,
asingehesabiwa mpaka alifanya kitu kwa nani? Bwana. Alienda kanunua mafuta mazuri ile perfume nzuri akasema hapana. Hii naiweka miguuni kwa Yesu na kufutia miguu yako Yesu. Yesu akaona akasema moyo wa unyenyekevu uko ndani ya huyu mama. Aliangalia moyo wa ndani. Na maandiko yanasema kadili mtu alivyo moyoni mwake, kadili mtu alivyo moyoni mwake ndivyo alivyo hata kwenye appearance yake. Hallelujah. Kwa ninamuamini Mungu sana katika hili. Nilisema tena, nilitoa sadaka kadogo, hata aibu, hata shilingi 1000 ilikuwa haijafika. Lakini Bwana katika niliamini tu nikiondoka nikiwa na imani na Mungu amenitendea. Kwa hiyo na mimi nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Hallelujah.